Shalom, shalom, wale mnaniangalia, this apostle Nicholas Mwongela. Ukiniangalia, unajua watu wengi wananiambia si uchekange saa zingine. There's time and time for everything. Wakati wa kucheka, wakati wa seriousness, na hata niliwaambia katika injili kuwa ni part of the gospel. Aje, kuna wakati ambapo mambo inambidi uchemuke na mambo mengine yaondolewe kwa barabara. Na kuna wakati pia wa furaha. Hatuwezi kulia siku zote. Ninasema aje, hapa vile niliwaambia, hapa ni Emmanuel, ni Mount Zion, Emmanuel Prayer Center. Na ikiwa Mount Zion, Emmanuel Prayer Center, Isaiah chapter 2 verses 2, leo tuko na furaha. Maana Mungu ametusaidia, tumepata sahi, just tuko na 1 acre hapa, it's like 1.25 acres. Ambapo tumeita hii kampuni. Ebu walete hapa, wajua zile namba watapiga. Wajua zile namba watapiga. Namba zao ni 0765-898-688. 0704-357-514. Utakuwa naongea na wale madirectors. Baadaye tukimaliza ili wakuambie. Ukitaka, kama unataka kukatiwa barabara, kama ni mambo ya mjengo, mahali kunataka nini, ile landscaping, unaona hii machine zao, kuna machine mpya. Na ni watu nimefuatilia shida wao, wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo anasema namna gani, wale mnaendelea kutuombea, Mungu anaendelea kutenda kazi. Leo hii tunafanya kitu inaitwa landscaping, huku kunyoroshwa vizuri, kupandwa maua, kupandwa nyasi, ili wakati mnakuja kuomba, wale mnanisukuma, mkiniambia apostle tunataka kuja kufunga na kuomba, nilikawaambia pana, ngojeni. Kwa hivyo ninasema aje, tunasonga mbele. Maana Mungu alisema kwamba Philippians 1:6, akianzisha jambo anamaliza. Amen. Kwa hivyo ninasema tuko na shukrani kubwa sana hata kwa wapartners katika diaspora na wale my followers katika YouTube, katika nini, Facebook na mitandao yote ya kijamii, na wale wananifuatilia na wale wanaamini Mungu amenituma. Kusema kweli, kama huu si mkono wa Bwana na Bwana afanye jambo kama hili, alingefanyika kitu kama hii. Kwa hivyo ninasema, unajua ilikuwa tu ni juzi mtu nimemwambia kuhusu ninafanya hivi, ninataka kufanya, akaniuliza na huo uwanja vile uliniambia ulitumia gharama mingi ukijenga ile chapel, kutakuache wakati utaanza kutengeneza. Mtu mmoja akasikia hiyo maneno na akaprofile, ni kwa sababu ya hii kasi ya leo. So our partners, washirika wangu katika online, God bless you. Amen. Niliwaambia, I am a very honest man of God. I'm very truthful, a good steward. Kila kitu mnapotuma sadaka zenu, hata nyinyi siku moja, hata mkiwa mbali, mnaona ile kasi inafanywa. So God bless you. Tunasonga mbele. Najua jioni ikifika utaangalia hapa uone kitu tofauti. Amen. So sijui either nini, yule manager yule ambaye mnafanya kazi na hii, ongea na wa viewers, ili yule anataka kazi, huduma kama hii mnafanya, wewe unajua inafanyanga nini. Mimi nataka kuona vitu ziko. Yeah. Asante sana mchungaji. Yeah. Kwa majina anaitwa George. Yeah. Kilonzo. Yeah. Kwa wale ambao maybe mungetaka kufanyiwa kazi na sisi. Yeah. Tuko tayari, ni kwa ajili ya kufanya dams ama kwa zile zinaitwa, yes, water pans. Mm-hmm. Na tuko na landscaping. Ukitaka kukatiwa barabara, ukitaka kufanyiwa bush clearing, hiyo kazi yote tunafanya. Nafikiri mchungaji amewapatia namba zetu na tutapeana tena. Yeah. Kwa wakati ambao uliopo. So kwa yule ambaye angetamani maybe huduma zetu, namba yetu ni 0723, hiyo ni Safaricom ingine, 0723-542-507. Ile nyingine ni 0704-357-514. Na nyingine ya tatu ni 0765-896-88. Yeah. So kwa wale ambao pengine ungetaka kuku ama maybe uko na maswali ni kwa ajili ya kazi tunazofanya ama ni kwa ajili ya charges zetu, tafadhali tumia hizo namba na utapata kutufikia, nasi tutakuhudumia jinsi inavyofaa. Kwa hivyo Bwana awabariki sana na awatendee mema. Thank you. Kwa hivyo our viewers, umesikia one of the directors ama operators, wale wamekuja na hii machine, wako na wamekuambia wanafanya mambo ya dam, bush clearing, wanakata barabara, iwe ni mambo ya road construction. Na unaona mashini zao ni mashini nzuri, ziko mpya, hazitakuja kusumbua. So ninasema thank you our brothers for coming. Hapa ni Mount Zion Emmanuel Prayer Center. Amen. Katika uwanja
tunataka uwe leveled. Wacheni tuombe, kazi inaendelea. Amina. Na nilisema hii ni Rehoboth Chapel, inaongojea kuwezekwa. Wale mnabeba mabati, ebu mwaragisha pesa ya mabati. Amen. Mimi ile pesa nimepata ya kufanya mambo ile ingine naendelea kufanya. Mm. Maana kile tutalipiwa na Mungu ni waaminifu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kama kanisa, na kama kijiji, na kama Kalawa Ward, maana na kama Makueni County, na hata Eastern Region, na hata taifa mzima la Kenya. Maana mlima Zion ni ule ulisema ya kwamba hauwezi ukatingizika. Najua kuna milima mingi katika ile taifa, ama Afrika yote, ama dunia yote, lakini maneno aliyoniambia kama mtoto wako na kama mtumishi wako ni kwamba huu mlima utainuliwa kuliko milima ile mingine yote. Na wale milima mingine hata wakipatwa na shida, iwe kuna upungufu wako nao, watakimbilia hapa ili wao connected to the grace of Mount Zion. Tunakushukuru Mungu usiye milele. Maana ni Isaya 2:2 ulisema itakuwa siku hiyo mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa kuliko milima ile mingine. Kama Wakamba tunasema ni asante. Maana tunajua Wakamba ni Levites, na Mungu alitunenea na ulisema vuvi watatoka from the Eastern Gate. Na hakuna vile unge establish revival bila kuwa na a mountain of prayer. Because prayer, Yesu kasema, ombeni bila kukoma. Pray without ceasing. Men ought to pray. Baba tunasema ni asante. Sababu kwa niaba ya Kenya mzima na kwa viongozi wetu, maana tunaangalia siku zinakuja viongozi watakuwa nakuja retreat huko. Sio kila mahali wanaenda retreat kwa mabichi, wanakuja wanashinda siku nzima, wanaomba, wana reflect vile maendeleo ya nchi inaendelea. Operators tunafunika na damu ya Yesu. Wale wana operate kwa hii mambo wote, na hata hii machine tunaifunika na damu ya Yesu. Kasi yote tunaifunika na damu ya Yesu. Mwenye shamba hii tunamfunika na damu ya Yesu. Tunatangaza neema kuu juu ya maisha yake. Ni asante Yesu Kristo. Tunakushukuru. Hii kasi inapoanza, ukajitukuse. Wewe ni Mungu wa bottom hapa. Ama kutoa watu chini, unawalete juu. Baba ni asante. Matingatinga kama hii inakaanga mjini, lakini iko mashambani. Ni kwa nini ulisema mimi ni Mungu wa mashambani na Mungu wa mjini? Asante tumeona neno lako likitimia. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. What is Sangari Yako? You know what to do from there. Yes. Mamu yo kiniputu mara mote.